Amekuuliza wewe ni mtu wa aina gani? Unaoa bibi unapeleka kwa nyumba. Unauliza jina mara ngapi? She's telling me, and I've asked several times her name, because her name, it's unique. So she's saying, you marry your wife and ask about her name so many times. She'll wonder the type of a husband you are. Should remember her name immediately. Hii nyumba inatakana tu kusaidia usimenti. Hiyo ndio itaua hizi vitu hii nyumba hii. Mayai imejaa hapo, nimeenda huko kwa bedroom yako. Huko ndio shetani amejaa.